data quando moramzam e zilele mamă aici. Tu na vasani unda ne ajina Iisus Hristos. Mana ajishimne. Ngoetu ashukuliwe. Wa ikongere kan. Kuona amezidisha siku ya leo. Ni nyongezo iduhaye. Ni nyongezo ambaye ametupatia. Watu aramtse. Kuona tumeamka na salama. Kwa kwese turi bazima. Na tunaona sote tungali wazima. Abayarinza bagenzi. Amewarinda wasafiri. Na tukwa kwa na sisi tulikuwa wafu. Ya dukambe. Mungu ametuamsha. Ndio maana yule Mungu apewe heshima. Amen. Amen. Mana nziza Mungu mwema tarinze na Mungu kama yeye hawezi kuchunga hakuna mchungaji ambaye anaweza kuchunga kama yeye kwa ajili ya washitwa ile hadati yacu tunawakaribisha wageni katikati yetu tunataka kuwakira Mungu alisahau kuwapokea kwa ajili ya washitwa tunawapokea wageni wenye wako katikati yetu na mwendata ari hali ya ninamuona ndugu yuko hapo Mungu vita Obed ndugu jina lake Obed na haguruke adusuru simame atusalimu kabisa ndivyo. Ndugu ambaye toka kwa kanisa yenye tulikuwa pamoja naye tulikuwa pamoja naye Changwari aliko baba sawajije muri lakini walifikia kwa Arizona mana imani mjisha Mungu ambariki pamoja nasi leo kwimkanze kwa haraka sasa alije kuwa tujie kumanza kwakora na kitendo ambacho kitaanzilisho chake ndicho gusengera ababatizwe gucunga ile ya kuombea walio batizwa siku ya Jumapili iliyopita abareri byo dushiriye ba imbashi bakiweka nyimbo nabo baza hane nabo wakiwasiye umuka wera abizera abantu Mungu aliyowapatia roho mtakatifu wateule wa kwanza namwe iuba nyenye vile vile mpewe roho mtakatifu amen amen nikada huko tusome ndio simama kwa kusoma maandiko matakatifu tunasema muri Yohana kitabu cha Yohana Yohana uche cha mbere Yohana sura ya kwanza tunahera kwa mrongo wa 10 tutaanzia kwa mstari wa 10 tunageza kwa 13 hadi 13 tunasoma muri Petro tutasoma pia kitabu cha Petro gice cha mbere sura ya kwanza 23 tunongera dusome Petro tutasoma vile vile Petro gice cha mbere sura ya kwanza mstari wa 3 tunahera muri Yohana kianzia ndani ya kitabu cha Yohana tunasoma mwizina ni mwa Yesu Kristo amen yari mwisi ndetse niwe wayiremye nyamara abisi ntibamumenye yaje mubye ariko abe ntibamwemeye icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana amen Petro Petro nyambere 23 ya kwanza Petro ya mbere igice cya mbere ya kwanza mstari wa 23 kuko twabyawe ubwa kabiri tutabyawe n'imbuto ibora ahubwo twabyawe n'imbuto itabora twabyawe n'imbuto itabora mubiheshejwe ijambo ry'Imana rizima rihoraho kuko abafite imibiri bose bahwanye n'ibyatsi ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bw'ubwatsi ibyatsi biruma uburabyo burahunguka ariko ijambo ry'Uwiteka ryo rihoraho iteka ryose kandi iri ni ryo jambo ry'ubutumwa bwiza mwabwirijwe amen Petro ahongaho tena Petro pia kandi cha mbere bere ku murongo wa 3 kianza kwa mstari wa 3 Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe kuko yatubyaye ubwa kabiri
kuko imbabazi zayo nyinshi ziri kugira ngo tugire ibyiringiro bizima tubiheshejwe no kuzuka kwa Yesu Kristo. Amen. Tubiheshejwe no kuzuka kwa Yesu Kristo. Amen. Mwene Data turi kumwe arasenga. Bwana wetu Yesu Kristo, tunarudi mara tena mbele ya uso wako ili tuweze kupata chakula cha mchana wa leo. Maneno yako yamesomewa. Kuja Baba, ututafutie mkate wa mchana wa leo ili wateule wako tuweze kushibishwa na wewe. Umusimamishe mtumishi wako vile vile na wasikiaji. Tuwe chini ya uwepo wako, utuzunguke na utulinde kwa mwanzo na kwa mwisho. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utaweza kuketi. Imana achishimwe. Mungu wetu ashukuriwe. Tunawasalimu ndani ya jina la Yesu Kristo. Tukiwaambia shalom. Na mahoro. Ni amani ndani ya wateule wa Mungu. Ile jo salamu ya kwetu. Ambiana amani kwa sababu kwetu ni amani. Amen. Amen. Wacho na mahoro. Kwetu ni salama. Abafite Imana. Wenye wako na Mungu. Tantambara bagira. Hakuna vita ambayo wanakuwa na. Hakuna matatizo. Uko hiyo bagizi bibazo. Sababu wakati wanakuwa na matatizo. Wanamuita yule Bwana Mungu. Amana yao ikawarejea. Anawatetea kwenye majaribu. Ye Abisraeli bari mwegipita. Wakati wana wa Israeli walikuwa Misri. Abisraeli bari Goshen. Waisraeli walikuwa Goshen. Walikuwa na salama. Alikuwa mwegipita. Lakini Misri ilikuwa kilio. Amen. Amen. Iwacho na mahoro leo. Wetu ni salamu. Uko tulikoshea. Sababu sisi tuko Gosheni. Tuko ndani ya Gosheni ya kiroho. Tuna salamu. Na huyu mwili wako. Hata mwili itaguswa. Mwili huo kwa sababu mwili sheriti usiwe. Mwili itakufa. Haina mafaa. Aliko mwili. Lakini ndani ya nafsi. Nafsi yetu na mahoro. Ni salamu. Amen. Amen. Kwa tufike umana kwa sababu tuna mfano. Kali ama vitu wa mwana wa mahoro. Tena wako na ule mfano wa salamu. Na mahoro. Pesha wengine salama. Amen. Amen. Abali bali Gosheni. Ndio alikuwa Gosheni. Alikuwa na salama. Baada ya maji mreza. Baada ya maji masala. Alikuwa mwenyeji kwenye alikuwa basi ya maji ya marasi. Kwa maji. Bado kweli chini. Nuko ugoko kwa sababu taifa ya Mungu na taifa ya watu ni tofauti. Imani la tangu kanya. Mungu anatenganisha. Imani tangu kanya baba. Mungu anatenganisha na tangu kanya na bana wake. Anatenganisha na watoto wake. Hata mwisi hata duniani kuna aina mbili za watu. Sisi tunasema ni taifa ya watu wa Mungu. Alikimbele imani na ugoko mwili. Lakini mbele ya Mungu ni kabila mbili. Ugoko mwili wa watu. Kabila mbili. Ugoko mwili wa watu ni taifa mbili ni gani? Sawana bimana. Watoto wa Mungu. Na wa Satani. Na wao na wa Shetani. Abo ni baba babu mbele za Mungu. Ndio wanahesabuliwa mbele ya Mungu. Na alizea ni waamini na watizea sio waamini. Basi ndio ni kimani. Mbele ya Mungu na Yesu. Na kuzunguka hata ulimwengu na jaa. Mbele za Mungu. Mbele ya Mungu. Ni kabila mbili kwa ngapize kama uamini mtize wewe uko mpaji na kumwana wa imani uko mtoto wa Mungu mwana wa Satani mtoto wa Shetani mchobi njoo vile biko ndio biko imani bwana njoo vile Mungu anapanga. Amen. Amen. Hana kusomea magambo mengi. Tumeyasoma maneno matano. Anatubie inasema hivi yari mlezi alikuwa ulimwenguni. Ndete ni wa ile. Tena jo mumbashi. Aliko aje mwisi. Lakini wakati alikuja ulimwengu. Tiba mwenu. Hawakumkubali. Ndete ni ndio aje mwisi. Ni nani ambaye alikuja duniani? Ndio wajezi hano mwisi. Ni nani ambaye alifika hapa duniani? Huyo Yohana alikuja. Huyo ambaye wana mtaji. Huyo ni nani? Huyu huyu. Huyu. Ni mwami wa Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wa aje mwisi. Ndio mwenye alikuja ulimwengu. Aje mwisi. Alipokuja akimulikira abantu wakati alipoangazia watu waramuru watu walikosa kumwelezi kwa nini yaje minyuranye alikuja tofauti na mapenzi yao. Amen. Uliyari mwisi huyu alikuwa duniani somye kumlongo wa mbele soma mstari wa kwanza mbele na mbele alisema kwa mwanzo hapo kwa mwanzo kulikuwa neno. Neno yule alikuwa pamoja na Mungu. Amen. Kando jambo tena yule neno alikuwa Mungu. Amen. Amen. Jambo neno ndio ambaye ilianza ilijo kiumbe cha vyote ndio ataje kwa mwanzo jambo neno ndio ilisema.
sera vikefanyika, ndio shamba ile neno ndio jambo yenye ilibadilika kuwa mtu, ndio shamba ile neno ndio jambo yenye ilikuwa mwanadamu, ilivaa mwili amekuja hapa ulimwenguni, alikukoeshe wakati alipokuja kwa wenyewe walivitegua, wakati jitu wa majusi walikuwa wametayarisha, walikosa kujua, waliambia ni mimi, ni njoo wa Hosea, ni mimi ambaye aliishi kabla Musa kuja, kabla Abrahamu, kabla Ibrahimu nilikuwa wewe mvute kwa habari za leo jana, niko nasko baba yako na mama yako tunawajua. Ndatulichija. Wewe uko mtoto wa Najisi. Yes, alabina. Yes, alisema. Ni mutizera kondi. Wewe kama muamini kama ni mimi, utakufa na dhambi zako. Amen. Isaya alijira. Wakati Isaya alitimia, alabina. Yesu aliwaambia Abrahamu na Musa. Na Musa bifuje kule. Walitamani kutazama siku yangu. Paulo wakati walipoitazama, walijaa furaha. Ona mwanaume ambaye anajivuna. Aliko niko byari mimi. Lakini alikuwa vipi? Imana Mungu yisha anajificha. Kishuri na lisha. Anajifunuliwa kwa Mungu anapenda. Kama Mungu anajificha kwako, hautaweza kujua. Alikuwa kuishi. Wakati anajifunulia kwako. Kishuri na mwingi anajifunulia. Mungu mtakabara anaonekana. Mungu anajifunua. Kama kwa mtoto wa Mungu unavitambua. Yaani mwisi alikuwa duniani kwa wahiri. Yeye ndio mwenye aliumba. Jana mnajosa. Viumbe vyote. Ni wamanile. Aliviumba. Ashamu mje. Alipokuja ndani ya mali yake hawakumtambua. Amen. Kiba amumbi. Hawakumtambua. Kumurongo wa 12 hata. Kwa mstari wa 12 na 7. Nitakora bamweme. Lakini waliokubali, waliokubali wote. Wale ambao walikubali wote. Bakivutse mushati bwiza wa kuzaliwa kwa mapenzi ya mwanamke na mwanamume, kichakora abamwemeye bose, lakini walio mkubali wote na kuamini jina lake. Ndio sina ni hili, ile jina ni gani? Sasa jina la Ashe, jina la Ashe, jina la Ahmedo, jina la Brada, jina la Afrash, ndio jina ni jina la Yesu Kristo. Amen. Abu Tunajao hawakuzaliwa na marasi na damu na mwili na mwili hangwa mshate kumugao mapenzi ya mwanamungu wa dawa imani zao walizaliwa pamoja na Mungu pekee. Amen. Imani ndio yababyaye Mungu pekee ndio mwenyezi Mungu pekee ndio yababyaye baba ndio mwenyezi sawa wale walioamini jina lake ndio sina jaye jina la Yesu Kristo jina la Yesu mwanaka abadize aliamini ndio wana wa Mungu. Amen. Amen. Wewe wa haifu. Aliwapatia uwezo kuwa wana wa Mungu. Wakuitwa wana wa Mungu. Kani mwe ndivabya. Tena wakuzaliwa mushaki na mapenzi mugabo ya mwanaume au mwanamke au mwili yoyote. Kwa habya wenye imani. Bali walizaliwa na Mungu. Imani na byara. Mungu anazaa. Imani na byara. Anazaa. Amen. Amen. Imani na byara. Mungu anazaa. Imani kitabana mayo. Mabia mtarumana wa imani mtoto wa mwana wa satani mtoto mtoto wa shetani. Amen. Iyitarumize kama uko muamini utize kama uamini urumutize wewe uko usioamini kandi za panja haja utakufa na zile dhambi zako. Amen. Amen. Abungabo wale babia ndushaki hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Na gani jambo hilo? Tazungumza neno na Yesu. Babia wenye imani waliozaliwa na Mungu hadi basangira kamera ni imani. Wanachangia tabia pamoja na Mungu. Tushobora kuwa wanabia wenye imani. Hautazaliwa na Mungu. Tushobora kuwa wanafutu gaka. Utakuwa umezaliwa mara ya pili. Kama watu wakurebe tu wakutazame bakuyobe. Wakose kujua kama wewe ni mwanga.
ningomba sheriki mbuto zigomba kugaragaza ngego zako yani matunda yonekane kama wewe ni nani imani byaye kama Mungu anazaa injara imana bara hiye komeshe iyo byaye iyo byaye mtu mzaa mwanadamu iyo byaye inapozaa injara mungu inamzaa mtu iyo byaye mbuto nazaa injara Ibyari byaye ibyari ntare kama simba nazaa nazama na simba abana b'intare watoto wa manasi wa simba wanawaita wana simba wana wa mbuzi wanawaita wana abana b'ingombo wanawaita nyati wanawaita abana wa imana bari imana amen amen bari imana wanawaita mungu ni mpango byanditse ati yo mane naandikwa Shambijimani. Nenara Mungu ni tano. Amen. Amen. Babitimani. Wanawaita Mungu. Hawana mimani. Sisi ni wana wa Mungu. Hano hali hawana mimani. Amen. Hama tengereji. Kono wanangoje. Amen. Amen. Hawana mimani. Sisi ni wana wa Mungu. Mungu tutabja. Kwa sababu atukuzali. Mshake Mungu gabo. Kwa mapenzi ya manadamu. Awo mbwana na mimi. Mimani ya imani ya chilisha. Kama mtoto wa Mungu. Akarikunga Mungu. Timawe. Anakanda. Ndakayo wako anazaliwa mara ya Kiko jambo lilimu mtima wako sababu ile nene niko ndani ya moyo wake imbuto ni mbegu amen hiyo ya chini imbuto kama amepokea mbegu imani mshauri Mungu anamwekea Roho Mtakatifu ndio amen amen Petro atujibu Petro alituambia yatujarishisha mtu alituzaa kwa neno la kweli ni jambo ni neno la kweli jambo lyanjiri ni kinyuma neno langu ni uongo je ndashobora kuvuga mimi naweza kusema kabesha ndadanganya ndashobora kuvuga naweza kusema ngashiramo makosa menshi weka ndani makosa aliki imani vuzi wakati Mungu anasema imani vuzi wakati Mungu anasema iba ukuri inakuwa kweli amen amen kuko yatujarishije kuko yakuko kwada uga kali makuwa tumezaliwa mara ya pili amen kuko kwada uga kali kuko mwabyawe uga kali makuwa mwabyawe ni muto ya pili na mulizaliwa na mwabyawe ni haribika bali mulizaliwa ni jambo isiyo haribika ukipewa kwa ajili ya neno la Mungu Ijambo jimana liboraho Neno la Mungu linadumu Ijambo jimana lifite imbaraga Neno la Mungu linakufu Ijambo jimana linarema Ijambo jimana linahindura Neno la Mungu linabadilisha Wakati nasema Imani vuze ijambo Wakati nasema Ijambo liza Neno la Mungu linakufu Yombamu Ijambo jimana Neno la Mungu linakufu Neno la Mungu linakufu Yulijatiri wa mlimu Ipokea na nivwa Ikazarimu toyu Kuja ni mbegu ya asri Amen Nibungimana na iyo Mbaka Mungu Izibushire itume nivutari Akuwekeye alabuni yake Amen Amen Awana mimana Watoto wa Mungu Basanjira kamele mimana Wanachangia tabia na Mungu Awana mimana Watoto wa Mungu Maliwa kwile busanjira kamele mimana Wangelikuwa na tabia kama ya Mungu Kumerichi Kanini Na awana mimana Niwana wa Mungu Na awana mimana Niwana wa Mungu Abana mjahara Watoto amboni na hazaa Abana wabantu Watoto wa wanadamu Mate kamere ngiza wa Natabia za wanadamu Ni nzovu Na tembo Ngibyai chana chinzovu Na zaa mwana tembo Chijira kamere ya nina Natabia ya mama hae Na simba Ngibyai chana chinzare Simba Nakua natabia ya baba ya Nizoka Na nyoka Ngibyai nzoka Na zaa nyoka Ngibyai kamere ya nzoka Nakua natabia ya nyoka Uzare Utazama Nunga kayoka kawa gato Ata nyoka Masiyake nunga chimishu Wewe uchejeshi Kaza kuereka Kuhoneshi Kuna kari nzoka Kama na nika kutusa mdu Na inasumu Nunga na wimana Mkoto wa mdu Uchejeshi Kaza kugina ti Atakuambia Kisi na cha Yesu Kristu Kwa hini ya jina na sumiko Na amuru wa mdu Wewe kutumbasha Kwa sababu akimuraka ya baba yake Amen Tumitumasha Tumamuraka Ya baba Baba wa mbinguni Baba wa mbinguni Tunategeka Tunaamuru Inafanyika Kumerichi Kwa nini Kurabana mima Sisi ni watoto wa Mungu Ijambo rya papa Neno la baba Mungu ni kwembe Kwa nani mwetu Yomba mjambi kwembe Jomani na andipa Apo mzala mikami gani Kwa nani shea vitanga wote Nani ya jina na Kwa nani mwetu wa sasa Pepo watatoka Turabana mima Sisi ni watoto wa Mungu Amen Amen Katukali mkono Hali Kupatia ile uwezo Kwa kabana mima Kwa kitu wana wa Mungu Yes Amen
atujanishi alituzaa ijambo ry'ukuri neno la asli kuko mwabya ugakani kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili na mlizaliwa na mbegu isiyo haribika mlizaliwa na mbegu isiyo haribika ni jambo ry'Imana rizima kipewa kwa ajili ya neno la Mungu la asli uraho linayodumu amen abafite imibiri imibiri wenye wako na mwili abafite imibiri kwa kuwa wenye kuwa na mwili wote ni kama majani ubwiza bwabo uzuri wake bose mmeze nkura wote ni kama maua yatiruma majani yananyauka nende tatu ashitima maua inaanguka wandugu na wadada udafiti jambo kama hauna neno la Mungu ndani mwako heri mnu tangu siku ya leo nimeikuhubu sio kwamba wewe ni bure na udafiti jambo jimani na neno la Mungu na udafiti mto mwingine alio jambo jimani jo neno la Mungu tuzakuhamba tutakuzika zana hera na tabaki huko au tafufuka huko ichimuli wewe kwa sababu chenye chiko ndani mwako ichimuli wewe chenye chiko ndani mwako kizatumva mungu ndio kitaacha na unafufuka ichimuli wewe chenye chiko ndani mwako ichofite muli wewe chenye unacho kizakueleka na kurumia na mwana kitaonesha kama wewe na wewe wewe tachi ndichimuli kama ndani mwako huko utupu hauna kitu uhanya ni mjazi wewe ni kama majani uhanya na maua wewe ni kama maua kwa muli wewe kwa sababu ndani mwako acha kujimana hauna neno alikumuntu fitisha mjimana iko na neno la Mungu mtu tunze mtu utajiri ni wewe akatia kwa jo mwenye jendu mwana wa imani mimi ni mtoto wa Mungu jendu mwana wa imani mimi ni mtoto wa Mungu kumfitisha mwa mwenye sababu nina neno ndani wewe ukirie pila mbele ya hapo wewe wewe kwa mwana wa Mungu amen amen uwa nguvu yule uwa nguvu yule nyama ndani mwa mwaji na shetani anakuja anawapokea Iyo ichana chinta wakati mwana simba kimwonyo muhimu anaona mawindo niyo chama ni ichana chinta anakuwa kitoto ichana chinta ni mwana simba amen ana imani jari mana Mungu anazaa kandi mana tena Mungu kaibyara badashitse hawezi kuzaa awe imani jari bashitse Mungu anazaa wenye jari bashitse imani mita mabera tano iko na matiti tamu ijara mashitse azao wenye wanakoma mwana mtu wabyara permatire wanadamu mwana mtu wabyara wafunye mwana mtu wabyara wadashitse mwana mtu wabyara vilema alikimana yachu yo mwana kukera ijara mazuma ijara mashitse ijara mafunye ala fitu wache wenye wanawezo kumerichi kwa nini wabyari shijambo jari Hapa ndani ya Petro itatuambia Imani ya mwana wetu Yesu Kristo ishimwe. Bwana wa Mungu wetu Yesu Kristo ashukuriwe. Ndio Baba. Amen. Amen. Imani ya mwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio Baba yetu. Amen. Kwa sababu ametuzaa mara ya pili. Ni Baba zisa. Kwa ajili ya rehema zake. Nyingi. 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 Kujira ngo izi ngire kigiri uwe na matumaini yaliyo hai tukipewa kwa ajili ya ufufuko wa Yesu Kristo. Ali como o futuro
Amen.
amenyesha ubutumwa bw'igihe cyanjye nisha habari ya wakati yangu ndabwizera niaminire ujumbe ni ndugu yangu abugamo wale bavutu gato wamezaliwa mara ya pili abugamo wale ni watoto wa Mungu atavye mushake wenye hawatoke ndani ya mapenzi ya Bwana hao mwanamke baadaye ni maana bali walizaliwa na Mungu. Amen. Amen. Yesu ni grand friend. Yesu ndugu yetu mkubwa. Yohana. Yohana. Tukwiga ijambo rivuga ati najifunza neno nayo sema kujagwa ni mali kuzaliwa pamoja na Mungu kujagwa ni mali kuzaliwa na Mungu kandi bagasangira kamere tena nachangia tabia pamoja na Mungu ngane w'Imana mtoto wa Mungu asangira kamere n'Imana nachangia tabia pamoja na Mungu. Uko imani bako. Jinsi Mungu anaishi. Uko Yesu yabaye. Jinsi Yesu alivyoishi. Kuna kwa kwa ndukuye. Na sisi tungeliishi vile vile. Amen. Amen. Gatatu. Yohana tatu. Tuwe kumurungu wa gatatu. Kianzia kwa mstari wa sita. Ikijagwa na mwili. Nacho ni mwili. Kinacho zaliwa na mwili. Nacho ni mwili. Burume wese yumbe aya magambo. Jire mtu asikie maneno haya. Ikibyarwa n'umubiri. Kinacho zaliwa na mwili. Nacho ni mwili. Nacho ni mwili. Ikibyarwa n'umwuka. Nacho zaliwa na roho. Nacho ni mwili. Nacho ni roho. Amen. Amen. Ikibyarwa n'umubiri. Kinacho zaliwa na mwili. Nacho ni mwili. Ni mwili. C'est vrai. Ni kweli. Ni kuri. Ni kweli. Umuntu abyara umuntu. Umuntu anazaa mtu. Kama tujara mu Kristo. Oya. Umuntu abana. Kama tujara mwana wa Imana. Hakuna mtu abana za mtu. Mtu unazaa. Ashara njara mtu. Ashara nazaa. Maana ikabyara mtu. Mungu anazaa. Ikabyara Kristo. Kristo. Ikibyarwa n'umubiri. Nacho ni mwili. Ni kweli. Ikibyarwa n'umwuka. Nacho ni roho. Nacho ni roho. Amen. Amen. Ikitubyara mu mwuka n'iki? Nacho tuzaa ndani ya roho ni nini? Tukumbisha mutimana. Tukazizera. Amen. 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 Imana ihereza abana bayo ijambo rya gatandatu. Lango la sita. Ijambo rya gatandatu. Lango la sita ni hisi ya sita. Kwizera. Ni kuamini. Amen. Amen. Iyo kumbisha ijambo ry'Imana. Napo sikia neno la Mungu. Kwizera. Tunaamini. Ijambo ry'Imana tujie. Sababu neno la Mungu linatuambia. Kwizera. Kuamini. Ndivyo mkuu. Ninatoka ndani ya kusikia. Amen. Amen. Kwizera. Kuamini. Ndivyo mkuu. Na kwizera. Kuamini ndivyo mkuu. Inatoka ndani ya kusikia. Amen. Kumbisha mtakatifu. Kusikia neno la Kristo. Ikijagwa na mwili. Nacho zaliwa na mwili. Nacho ni mwili. Ikijagwa na mwuka. Kinacho zaliwa na roho. Nacho ni mwili. Nacho ni roho. Uyu ni Nikodemo. Uyu ni Nikodemo. Waruhuye na Yesu. Alipokutana na Bwana Yesu. Nisara mugira tena. Yesu alimwambia Nikodemo, utaravuka kama hujazaliwa mara ya pili. Hautaweza kupata ufalme wa Mungu. Kanze naje kukugira. Acha nikwambie siku ya utaravuka kama hujazaliwa mara ya pili. Ushobora kubona ugami. Hautaweza kupata ufalme wa mbinguni. Ili jambo ni jacho none. Hii ni neno letu siku ya leo. Hachenewe. Kuna itashii. Alizera bafutuga kana. Waaminifu ambao watazaliwa mara ya pili. Abizera bafutuga kana. Wale waamini ambao watazaliwa mara ya pili. Ni wazara kwa. Wenye watariti. Ishu. Bingu. Amen. Amen. Kandi tumtangiria hano leo. Tena tunaanza hapa leo. Uzima mgacho. Maisha yetu. Ukagaragaza. Naonekana. Tulicho. Tende tupu. Imibera wayachi. Maisha yetu. Ikagaragaza. Naonesha. Icho tulicho. Tende tupu. Na urungana wingane. Na mtoto wa Mungu. Na urungana wa Satani. Kama uko mtoto wa Shetani. Na urungizera. Na utarungizera. Kama uko mpagani. Niko kugaragara none. Naonekana leo. Amen. Amen. Nyompamu kuvuga ati ndio maana kusema njewe ndo mwana wa Mungu. Mimi niko mtoto wa Mkristo. Mimi niko Mkristo. Ariki niko haja. Kidi matendo. Nikanyuranya niji kuvuga. Na kwa tofauti na masemi. Shapo akuihorera. Ukipenda unyamaze. Ushapo wachecheka. Ukipenda unyamaze. Ibikorwa matendo biravuga. Inasema bivuga gusumba. Inasema kuliko amagambo yako. Zaidi ya maneno yako.
kanonje kusura acha nirudirie mara tena kulinda wavuga ati nje ndo mu Kristo ushina nako nasema mimi ni mu Kristo kulinda ati wavuga ati nje navutsuga nasema mimi nimezaliwa mara ya pili aliko ibikorwa bya matendo yako binyuranyije aliko tofauti ndio kuvuga ucheceke nyamazi abwo kwereka ibikorwa tuoneshe matendo kwereka kuba haya ho mu buzima tuoneshe gitu na ishi tumireba na mutuye nabo na buri kugorana nabo mu kampani natumika na bazavuga ati umwana w'Imana mtoto wa Mungu mbere yo kuva hano mu isi mbere kutoka hapa ulimwenguni ngombwa babanze baguhamiriza baka upate ushuhuda amen na tukumbuka ati Gerard na tunasema Gerard ni alikuja mu ishu anaenda mbinguni ngombwa kwerekeko mpaka tuoneshe kama anaenda mbinguni hapo na tulivuka mu bana kama tunaisema ndani ya watu bakavuga eh anasema Gerard Tinya kana kumuni biganza byanje ngopa na kusalimia Gerard Ibyabangarimu yenye nakuwa ndani menye ko Gerard cha kama alio ha ha moje mbingu tini kongwa matendo ninafuga nasema kusumba kusora magambo kaongo mugaragaza ibikorwa kionyesha matendo abana bimana ya kutito abana wa Mungu wa kweli amen amen Biblia tubiye Biblia nasema mzara menye kumbuto za tawajua kwa matendo Muzara menyera kumbuto za utawajua kwa matendo Muzara menyera kujoba vuga utawatambua kwa maseme Muzara menyera kujoba vuga utawatambua kwa maseme bali utawatambua kwa matendo Amen Amen Imbuto matunda yako imbuto zao matunda yako ubuzima bwawe maisha yako isebe kuhiranya no mutumba bwisa inastahili pamoja na ujumbe Wa mbadili za Febra namu ya chibiri. Jo, maubiri, ndugu Branama liyubi. Aravugati. Arisemi. Ubuzima mkabu. Maisha yako. Inibere hoya. Maisha yako. Ukujenda. Mwenendo wako. Ukufuga. Masemi. Esemi kuiranya nungu tunga mgeza. Naringana na ujumbe wa habari. Niwe. Niwe ukwiri kuibarati. Wewe utapima. Amen. Amen. Ijambu jimani. Nendora mungu. Baraka ni nguvu ijambo ry'Imana ni nkota ni upanga ijambo ry'Imana ni mbaraga iduhindura jo nguvu ya kubadilisha ijambo ry'Imana ni mbaraga idukosora jo nguvu ya kutukosora amen kukijambo ry'Imana sababu neno la Mungu ni baraka ina nguvu bifite baraka na nguvu iyo rivuze tati nasema nirarema naumba iyo rivuze tati nasema isigari ko zikintu na acha tafanya kitendo kuri gendu gusa ende pole uko byanditswe muri Yeremia yandiko nani Yeremia eti ishamba ryanje iyo nditumye wakati mwa bikora ibyo nditumye natenda vile ambavyo kuri zaka kausa tarudi bure amen poki kibura na sheregi kama vile Mungu anateruji inatosuka taka Gaelezi muhimu inapatia mkurari chakura ndio vile neno langu haitarudi bure nishamu kimu neno la Mungu ni mbuto ni mbegu iyo rigeze muri wakati nafika ndani mwetu kwenye kweli tunafaa inafaa tukomare tukomare matunda amen amen Kijyagwa n'umubiri nacho zariwa na mwiri nacho ni mwiri kijyagwa n'umwuka nacho zariwa na roho nacho ni roho Nikunde mawaza Yesu Kodemu alimuuliza Yesu sasa ile itawezekanaje itawezekana mimi nirudi tumboni mwa mama niongeze kuzaliwa mara tena Yesu alimwambia yeye Nikodemu wewe unanishangaza kabisa ukaburu mwigisha wewe mwalimu wa shule wa farisayo ndani ya wafarisayo mwigisha wewe uko mwalimu Wijisha kitama tege. Baye ni mwalimu wa sheria na hujui mambo haya. Yesu kumeza mwingine. Yesu aliendelea kumwambia. Umuyaga urafunga. Upepo unafunga. Kaumuna. Naiona. Alikumbumenye. Lakini hautaweza kujua mwisho wa upepo. Ukoniko. Jo vile. Ukoniko. Jo vile. Acha tuisome. Amen. Amen. Ikijyagwa n'umubiri kinachozaliwa na mwili n'ikijyagwa n'umwuka n'achozaliwa na roho nacho ni roho witangazwa nuko ngubwiye yukozwa na hayo kakuwa unahitaji ili uzaliwe mara ya pili witangazwa usishangae kwa kuwa ninakwambia ya kwamba tunapaswa kuzaliwa mara ya pili umuyaga uhuha aho ushaka pepo unafuma mahali ambapo unapenda ukavuga
ukumva muha kwao unasikia alikumene pepo inafuma kumene akokuva lakini hautatoka kwenye hautajua kwenye natoka au kwenye naenda kunua gawe numuka jo vile yule ambaye amezaliwa na roho jo vile anakuwa uyu wabgawe numuka yule ambaye amezaliwa na roho abatandukanye nabandi tofauti na wengineo ikimuyobora kinachomuongoza ni neno la Mungu nicho kimuyobora cyenye kinamuongoza uko byanditswe mu baroma gitsi naandikwa ndani ya waroma abayoborwa n'umwuka w'Imana njye banaongoza na roho wa Mungu niwo bana b'Imana njye wana wa Mungu iyo wavutse ubwaka umezaliwa mara ya pili Imana ikuhereza umwuka wayo anakupatia roho wayo umwuka wayo roho wake akaba ari kuyobora anakuongoza amen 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 abayoborwa n'umwuka w'Imana naongozwa na roho wa Mungu niwo bana b'Imana njye wana wa Mungu kuvuka ubwaka zariwa mara ya pili kubyarwa n'Imana kuzariwa na Mungu buri mwene data n'umushiki wanjye ile ndugu na dada kwenye kubyarwa n'Imana napasha kuzariwa pamoja kuzariwa na Mungu tunazariwa mara ya pili kugira ngo ili tuzarabwe ili tuweze kuriti ile ambayo tuliyo haidiwa amen chakora kwa bamwemeye bose wenyewe wamekubali wamemkubali wote bakizera izina kuamini jina lake abahaye aliwapatia uwezo kwa abana itwa wana wa Mungu abaroma Warumi nasema nini bibili natubiye bibili nasema mtu wa kamera mtu wa tabia nita kuja kamera anashughulika na mambo ya tabia amen abaroma bali kugwana ndana afya na Isaka wanapigana wavuga mbasaze utaweza kusema wamechawika uje nukuri baba bari kuvichi wanakufia nini isari ya shehe baba yake ni ashe nibazo byabo bakwiriye kubizana kwa ashe baba wanazimuletea baba chemura baba yao na itatu iko na bana bimana bakwiriye kumeka Mungu anapasha na ufiti kibazo na kushichwa swali au shida na Mungu anapasha bimana chiza kumelisha mbimana kilete bali kibazo chani kirani tatizo zenu zilisha chiba kirani sahaulikani amen Bana ibibazo byacu shida zetu tuzalira papa na iletea baba tuzalira mana na iletea Mungu wetu mana yacu Mungu wetu anaitatua kima wa kamera moyo wa tabia inaleta mauti yompa ndio maana uzaona watu wa kamera taona watu wenye kuwa na tabia bali muri agree wenye wako ndani ya kanisa zikabura maho kanisa inakosa usalama mtu wa kamera mtu wa tabia mbaya mtu wa kamera mtu wa tabia mbaya bora kumungira ti hauta mabaya na mwene sikwa maho ishi na ndugu yako kwa salama na hoya kuichi hata kama amekuuia hawe kusikia Angaravuka tinanje na mimi nitamuonesha nanje ndamuhiga na mimi nitamuinda nanje ndamushana hani tampereka uone mtu wa kamera mtu wa tabia mwana wa imani au mtoto wa Mungu ambaye amezaliwa na kuyamuka angaravuka tinanje nichie acha kama na nichie nimeenda dada yangu za bana na wewe ahungi mana umugisha mubariki kuberi mana neza ho kwa sababu Mungu ndio mwenye taarifa sasa ndio mwenye taarifa sasa ndivira nani ukitendea maovu ngakora ibyo ushaka kandi byenyu napenda ati mama Mungu nizaturinzi yeye atalipa sasa amen amen mtima wa kamera kenyu moyo wa tabia inaleta mauti kumtima umuka lakini moyo wa kiroho uzana ubugi naleta uzima na maho na salama kuko umutima wa kamera kwa sababu moyo wa tabia ni adui wa Mungu mtu wa kamera wizi mtu mwenye kwa na tabia mbaya yeye wa kamera mwenye kwa na roho ya tabia mbaya yule ni adui wa Mungu sinjubivuze ni jambo haiko mimi ambaye naisema ni neno la Mungu amen amen huku mtima wa kamera sababu moyo wa tabia ni adui wa Mungu huko utumvira amategeko kwa sababu haitii sheria ya Mungu mtima wa kamera moyo wa tabia ushobora kumvira amategeko haitatii sheria ya Mungu ndio ushobora kuyumvira yana haitatii aregaburya lakini abari mu bukware iko ndani ya utawala aregaburya abari mu bukware iko ndani ya utawala kimshoboka kuba nezeze Imana hawawezi haiwezekane ili wamfurahishe Bwana Mungu amen amen kamera tabia imani kutishije kamera Mungu akuponya tabia ikabukiza kamera y'umuntu na kuponya tabia ya mwanadamu maana ya kufanya Mungu anakuwa akikutosha mbali amen amen nisema na jifunza na itaji injo niyo nyota yacu
Njoo kiu yetu sote. Iyo ile niyo nyota y'umwana w'Imana. Njoo kiu ya mwana. Yarakwiriye kwifuza. Yaritaje kuvuka kabisa. Ili azaliwe mara ya pili. Yohane ya pili. Yohane barua ya kwanza Yohane ulichinda. Sura ya 3. Amen. Amen. Alikuvuga ati umuntu wese umuntu wese uguma muri we ikadiwe ku mwana wa chini. Acha tanze kwa mstari wa 9. Umuntu wese wabyawe n'Imana ntakora ibya. Yego. Mwenye amezaliwa na Mungu hatende maovu. Umuntu wese wabyawe n'Imana. Yeyote ambaye amezaliwa na Mungu hatende yayo iguma muri we. Kwa sababu matendo yake hakukori chaha. Baki ndani mwake. Hata tenda dhambi kwa sababu ni mzaliwa wa Mungu. Mshaka mtu wabira ngo tugiye mwinjuru tugiye mwinjuru. Oya. Kwa tuambie tunaenda mwinjuru tunaenda mwinjuru. Ahubwo ni ngombwa ni mpaka tubabwire ukuntu mukwiye kwifata. Tuambie ngizi zaja mwinjuru mwenye ataenda mwinjuru. Akwiye kuba meze gucha. Anapashwa kuwa na hii mwenendo. Iyo kwaje mbere z'Imana. Tumekuja mbele ya Mungu. Tuwakwaje kukosoa. Tumekuja ili tukosoe. Iyo kwaje mbele z'Imana. Tumekuja mbele ya Mungu. Tuwakwaje kuchukua. Tumekuja ili watuje ndani ya kiwango. Uko ndabuye. Kwa kuwa hakuna lichiwi. Tabu ya mashira ku nzu. Hakuna njia ambayo watamanzishe bari nyorosha. Kuweka kwa njia ya mashira ku nzu. Watamanzishe mashira utimazi. Hakuna njia ambayo na wongiwe ya jani jorjose. Kuweka timazi. Ibu ya jani jorjose. Mpaka jiwe yorote. Bamanzi wa shira utimazi. Iweze kuweka kwenye timazi. Bamanzi wa shira utimazi. Iweze kupimu. Amen. Nyorosha. Nyo bari shize hindi pimu. Wakati na nyorosha. Mpaka menyahori kuhiri nye. Amen. Jabari yuye risima. Kama nijiwe ku. Jabari yuye risima. Kama nijua la kwe. Umu masaraza. Ujengani. Kama wani ya jabu ye. Kama ni mamarira. Kama jini mamazi wa nindi kumita. Nina pomo uka. Oya. Aungo umu masaraza. Hile mkengaja na kwa. Na chachi mundo chini. Na hile hama kubwa. Ichi nyundo chama. Chini. Atini muye. Kujirani jari ya mpembe. Nungo nani kumite hinyu. Mwenye pembe. Mani kichinyundo pafu pasuo. Amen. Jabari ibuye ryiza horoshinare rigacikamo kabiri neza. Ariko jabari ikibuye kimwe. Jabari ikino ukabona kirabaho. Imane bibana ni kimwe kimwe. Ni kijiwe kibaya. Ni kugakunyoba. Akiwezi kwenda kwenye jengo. Ni masaba hamagara ti. Ujengaja na abaende. Wale wakukulipatia mtia. Ujengaji ni moto kwaza. Ile gara ambayo tumeleta. Ya gano mama. Hii mawe. Ni mawe ni mabi. Mabaya ni mawe mabaya. Bakabifata wakaja kubita. Hazitahili wanaenda. Nao ni waangisha mtima. Nao ni waangisha mtima. Kiwemera mwari kuchonge. Kiwemera mwari kureme ushaka. Imani za Mungu atakuchoma. Imani za Mungu ana namana na wengine. Umurimo wa uzabu mfamu sako itakuwa. Imisi wa mazani za mfamu sako. Mera wanzisha mjimana. Ije Sauli anzisha mjimana. Sauli katana na yatu kuchia. Mwambia ninakutosha. Imani yako. Icho yitaye ho. Anzisha mjimana. Amen. Amen. Masongatinya. Mujengaji aogope. Hapana. Mungu. Hapana. Kikora. Maso aravuga. Mujengaji anasema, zanira lili ya mwisho. Ileta ile lichiwe. Bizani. Ileta. Ni mpambu zao na wakuzi njua. Mbano kama hatu kishuwa Mungu. Baje wakavuga. Wanakuja wanasema. Baje wakavuga. Wanakuja wakasema. Ichi nombe chikabomoka. Ile udongo. Utarimu ya risima. Arikisha mbirima na tu, ni orimu na timu, ni orimu na timu, mbirima na timu, ni timazi, ni kipimo, ni chote kipimo chachu, chote kipimo yetu. Ndio ni jambo jingine ni neno la Mungu. Jambo jingine ni neno la Mungu. Kati neno la Mungu na sema. Na sisi tunakubali tunakosoa. Hana shida ya hapa unapenda. Jambo jingine ni kampeni. Na Mungu ananikosoa. Hana shida ya hapa. Jambo jingine ni kampeni. Amen. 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 Amen.
Gerard,
ndugu yako. Ni pepo chafu ambayo imenishambulia. Tufumusa. Sawa Gerard Mbabazi. Ombe Mungu msamaha. Kwa sababu hiyo tumepigana naye. Amen. Wasambo. Mishela n'umugore w'umufure. Na muke ondu cyangwa n'umuntu wo nta. Aho na mwenye sicu gera ndikuba. Ni uze hano ngo nasambo. Mfano kujya nimeje mishela. Ufite mitima yacu. Uje kutuchavua. Uje kwanduza imitima y'abana b'Imana. Uje kutuchavua nayo wanadamu. Ko frere pranama ni. Yinzi ndo pranama ni sana libivuga. Na kinzi nanda na Mungu nasambo. Senda. Wende. We quit mbele ya wamugabo. Mbele ule mwanaume. Ufate n'umugore wawe. Mbele mke wako. Mbele ya wamugabo. Mugore wa Jeri, muke wa Gerard, numugore wa Asheri. Na muke wa Asheri. Nabe nasambanye. Kama nimeshera. Numugore wa Gerard. Na muke wa Gerard. Fata mugore wawe. Kamata muke wako. Na mukamata mama. Gerard ni mugore. Na Gerard na muke wake. Ni madamu. Nimwambie muke wangu. Nasamba. Nimefanya ushirika. Nimeanguka ndani ya samba. Nisamehe. Madamu anashauri kumbaza. Muke wangu ataweza kuniuliza. Ni nani? Nimwambie ubayo ni kama ni nani mugirati nimwambie ashora kumbirikiza naweza ukanisindikiza kajana kwa ajira tunaenda pamoja kwa ndugu Gerard kaja kukosoa hili kosa tunaenda kukosoa hii makosa maora kuje tuende pamoja nimbele kwa ajira fike mbele ya Gerard Gerard ni ufiti mbabazi Gerard ndio mwenye kona msamaha zo kumpeleza kunipatia Na unda uraza hanu. Uta kuja hapa. Mbona asambanyi. Mmefanya ushirika. Kubandika. Gimani mbari. Mungu anisamehe. Hai kuwabari ye. Hauta samehe. Hai kuwabari ye. Hauta samehe. Tumenukutu tukiria kuihana. Kwa jinsi ya kutubu. Abana b'Imana. Watoto wa Mungu. Baba huko imana yao. Ishi kama vile Mungu wao. Ta imani tura mbyaha. Wakia. Ta igrize ibyaha. Kandile wali kusha Ndani ya ufaru Na samba nye Mefanyo shalata Muni sambe Chindige tuza kunja soo Siku ingine utakambia rudi toka inji Soko kajenda Wende Usambanyi Shalata Usitu haribishi Kuja wakume Yukuli chapa kisama Hii waweze kutuwa kama wewe ni Anuani Anuani Wakorehe muna kimba wazi musanji. Wewe umemutendea furani. Wewe umemutendea zaku mkute. Musanji. Mkute. Abani musanji mbabazi. Mwombe musama. Tuzi same mkutarja. Siombe musama. Kweli mungo hano isorero jinanafama. Kuna kukama niye. Kani zita sema tuta. Uzbe hano mbabari. Mkuja hapa munisame. Sanga wakuricha. Mkute umemutendea zaku. Musanji. Mkute. Musanji. Mkute. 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 Na utani wali kora. Na ufiti chupa na mwene. Musanje. Mkute. Eglise. Kanisa. Torele. Kanisa. Mkama hoko. Mkama chiladu. Mkama nalimana. Mkama nyamjaha. Sia wenye zaku. Mjaha. Nami. Habya dushakaga tia. Hatu ipendi katikati yetu. Mjilimbara gazi juri zimanukaga tia. Hiri nguvu za mingu nishuka katikati yetu. Mkutura wa chiladu. Nisi. Kwa wakati tutakuwa wenye haki. Amen. Amen. Umuntu wabyawe n'Imana yira mbaye mezarwa na Mungu takuri cyane atende zangu uko imbuto yayo iguma muri kwa sababu matunda yake inabaki ndani mwake hata tenda zangu uko yabyawe n'Imana kwa sababu amezaliwa na Mungu iki nicyo kitumenyekanisha ijo nyina tambulisha wana wa Mungu na wana wa Satani na wana wa Shetani umuntu wese mtu yoyote betiramu mwenye haiko mwenye haki chama kudakunda mwene se mwenye hampendi ndugu yake si imani si wa msimu mtu wa Mungu. Sio imara. Si mtoto wa Mungu. Amen. Nuda kunda mwene kama umpende ndugu. Nuda kunda mshiki wako. Kama umpende dada yako. Biblia tuja msuru imara. Nasema roho huko mtoto wa Mungu. Umuntu wese, mtu yoyote nuda kunda. Mwenye hapendi kama mwenye hapendi. Nuda kunda mwene se. Umpende ndugu yake. Sio imara. Si mtoto wa Mungu. Ah, amekuja mtu leo. Sikio na kunda. Mba, mtikusha mtuli. Sikona tudanga. Refaji kuhuja. Ndugu Franka anasema nini hapa? Bini dati. Wandugu. Tulabima. Sisi ni watoto wa Mungu.
Tulaima. Sisi ni watoto wa Mungu. Niko Yohana yavu. Ndio vile Yohana amesema. Tulaima. Tuko watoto wa Mungu. Franki anatuhumu. Franki anasema nini hapa? Ndashaka mvi aya mwingine. Msikie maneno haya. Kwenye ikitushishikaje. Chenye kina tuhalakishia ni kuvuka ugaka. Ni kuzaliwa mara ya pili. Muka. Ndani ya kiroho. Burumwe wese. Kila mtu yoyote. Yarakuye kushishikaje. Angelikuwa na bidii ya kile kitu. Tushishikaje kuona madorani. Sikuwa na bidii ya kupata pesa hiyo. Tushishikaje kuona mjuga. Sikuwa na bidii ya kupata heshima. Tushishikaje kuona mazumeza. Sikuwa na bidii ya kupata mali kwa sababu. Au kuchoma kupiga kushishikaje kuona. Sikuwa na bidii ya kufuka kali nini. Mara ya pili. Amen. Kwa hicho tushishikaje. Bidii yetu kufuka kali. Kuzaliwa mara ya pili. Kuachira imbuto na kupokea mbegu. Kugarwa mungu. Na kuzaliwa ndani ya kiroho. No kubyagwa mu mwuka na kuzaliwa ndani ya kiroho. Kibyagwa mu mwili kinachozaliwa na mwili ni mwili. Ni kibyagwa mu mwuka kinachozaliwa na roho nacho ni roho. Amen. Amen. Ili ni jambo likome. Hii ni neno kubwa tena ngumu. Ichambere cha kwanza ni uko imbuto kwa sababu mbegu. Ichambere cha kwanza ni ijambo ni neno imbuto mbegu ibibwa mu mitima yacu naweze kupanda ndani ya mioyo yetu hanyuma umuka wera hanyuma roho mtakatifu akaiza anakuja juu ya imbuto ya mioyo yetu imepanda ndani ya mioyo igaragaze ujimbo ionekane inyoneshe usima. Amen. Igaragaze ionyeshe ujimbo ile uhai yeye imetano ndani ya mjimbo mli Mungu tu ugaragara ni jenerali unaonekana ndani ya jenerali. Amen. Yeye tumkichira kama tunapanda kiasi na eneo chamo yaza hata kama ni usimchea siku chacha ni mbuto kwa sababu ni mjimbo una chachi la kitungu utaona ile kiasi una chachi la chishi unaona inakuja inaota. Amen. Amen. Kwa chambo jimana kalenda mu mitima yacu pano ndani ya mioyo yetu hanyuma yambuto nyuma ile mbegu ukifika kwa sababu ina uzima kamgaragasi inaonesha. Amen. Amen. Ikamgaragasi inaonesha ni mpango mtu mwako yanditse jomana mtu mwako aliandika ametuzaa kwa neno lake la kweli kwa yabigambi kama vile alivyokusudia ili tukue marimbuko ya maumbile. Petero nawe yanditse Petro na ameandika imani ya Mungu wa Yesu Kristo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio baba akoyatulia ugakali baba ametuzaa kwa mbarazi zayo kama vile nyinchi zema zake ndio tujire ibyiringiro bisuwe na matumaini ya kweli. Amen. Tuliheshwe no kuzuka kwa Kristo tukipewa na ufufuko wa Yesu Kristo hanyuma nyuma asubura ibyo Paulo yandika kuritimirika maandiko ambayo Paulo ameandika wese yali muri Kristo wakati kila mtu iko ndani ya Yesu Kristo aba alichari yeye ni kiumbe kipya kishe ni kweli umuntu wese mtu yoyote iyo yinjye muri Kristo kiwa ndani ya Yesu Kristo aba alichari ni kiumbe kipya ibyakera biba bishize zamani yote inakwisha ahubwo aba abaye anabadilishwa kuwa kiumbe kipya. Amen. Amen. Ndabingira ninawashii kuingia mu Kristo Yesu. Kuingia ndani ya Yesu Kristo. Ukava hanga kutoka hapa. Ngoja habaterana. Ngoja wanakusanyika. Bakarangiriza. Ninaishi. Hariho nabandi baterana. Bakava muri literani. Bakaja muri literani. Amen. Kuko umwana apanda. Kuwa mtoto anapo ingia ndani ya ngazi ya kwanza ya pili. Akayamulikane na tatu anaenda kwa shule la juu. Amen. Hariho uba duburire. Kuko mwenye anakaa tubare. Akwambia karibu anakaa ndani ya somo moja. Mara mbili. Oba mwiti kikorje. Yule wanamuita mpumbavu. Ya, uba mundebe kusadaka. Uwa mwiti kigori. Leo anamuita mpumbavu. Uri muri Kristo Yesu. Kama uko ndani ya Yesu Kristo. Yeye ni kiumbe kipya. Ni kweli. Uyo wakutunga kama. Kama umezaliwa mara ya pili. Kinjira muri Kristo. Unaingia ndani ya Yesu Kristo. Ibyakera biba bishize. Ya zamani yote inakwisha. Jose yote inabishize. Inakwisha. Amen. Amen. Chunja kukuambia. Chaina kusudi kwa nakusudia kuambia ni hiki. Ugambe mara ya kwanza. Wa
wabyawe n'Imana ambaye amezaliwa na Mungu kubw'ijambo kwa ajili ya neno n'umwuka na roho afite ubugingo na kamere ya Yesu ana uzima na tabia ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndikahandunambia. Ni pale ambapo niliwaambia. Yubyayo mtu kama unazaa mtu ana kamera yako. Anakuwa na tabia kama yako. Ni maana na yubyayo. Wakati Mungu anazaa maana waya ajira kamera imani. Mtoto wake anakuwa na tabia kama ya Mungu. Subie Muhammad. Ndugu Frank anairudia. Yubyayo ni maana. Yule ambaye amezaliwa na Mungu. Kugimbuto kwa ajili ya mbegu. Kawera Roho Mtakatifu afite uji. Ana uzima. Afite ubugingo ana uzima na kamere na tabia ya Yesu Kristo ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ikuyemo inayo undiwa ndani baraka zote nguvu zote. Amen. Amen. Ikuyemo baraka zote kunalo kusanyikia ndani nguvu hiyo tamana imani numwe kuna mtoto wa Mungu una mmoja tamana imani numwe mtoto wa Mungu hata mmoja wavutu ga kamili ndio ndio mara ya pili ujibwanga na muri we kuwa na chika ndani mte kuja mtume usiona tudanganye tamana imani numwe mtoto wa Mungu hata mmoja wavutu ga kamili ndio ndio mara ya pili ujibwanga na muri kuwa na chichi. Amen. Amen. Zipo amoni kama zipo amkusikia mzazi wandu tusidanganye turi abana b'Imana natuko watoto wa Mungu tukuja mwinjye kama tunaenda mbinguni ugati ndikuja mwinjye sema tunaenda mbinguni abari byo ushimanjira uishi ngano kuja mwinjye kama mtoto abana enda mbinguni ubavuzu bwa kamili wese mama zaliwa mara ya pili aravuza anasema kama na w'Imana n'umwe mtoto wa Mungu hata mmoja ubavuzu bwa kamili mama zaliwa mara ya pili abana kwa na chuki ndani mwake kuifuza tamaa changwa ishari au wivu siko iyo wavutu ga kama umezaliwa mara ya pili ibyo byose ile yote imani lazikari kwika uba nakuja na ichoma ishari wivu ushinya hasira amhane igomba igombe byose ile yote imani lamsohora kanyundo wa makaza kima bana anakuja na miliki. Amen. Amen. Tamwana w'Imana n'umugirishaje. Akunda mtoto wa Mungu hata mmoja mwenye kwa na wivu. Zabona mwene so. Tamwana ndugu. Yate imbere. Amekuwa na maendeleo. Ngo yaji kuzima. Ameenda kuzima. Kande nkubere ishadini muri wowe. Juu ya wivu yenye kwa ndani mwako. Niko wakora na ukabiri. Wewe utumike na wewe unapata. Siku. Waje mukambano ukakuta mawaka. Yini utumike na utapata. Uzabona ashera kugenda muri modoka nziza. Tamwana ashera kitembea kwa nzira. Ndiye akozemo. Ngine ameenda. Waza ni wivu nishari nishari ni wivu kandi ishari tena wivu ni deni bya rumu naza rose iyo wagize ishari muri mu kuwa na wivu ndani mwako ukagirira ashari ishari pia ndogo ashari wivu lazima mpaka tunakurikiraho chakufata ushakuro ukatafuta sungu ya kumuona tamana imani ndio mtoto wa Mungu atakuja baada ya kuzaliwa mara ya pili kama anakwenda wivu kumeri shari kwa sababu wivu ujaru burozi nazaa burozi. Amen. Amen. Nitegereze muri Eden tazameni ndani ya bustani Kaini na Abel Kaini na Abel kama mtu abijishishi hakuna mtu ambaye wafundisha huko Kaini alikana na Mungu kwa sababu Kaini alikuwa mtoto wa mama Abel alikuwa mtoto wa Mungu mwana wa Adamu haina jinsi Kaini alikuwa na wivu wewe atakange na toa mtambo jemirene madhabihu yake ina mabimba Kaini alivimba ajishari alikuwa na wivu ajishari alikana alipokuwa na mama Mungu alikuja mani imjirini mbawazi Mungu alimrehemu na mimi ni kujirini mbawazi ngo komera komera kwa sona shari kulimo wewe ndani Kaini Kaini arafu alipokuwa hapo Abeli atange Beli alikuwa ametoa zabihu zabihu na imekubali Mungu alipokubali zabihu ya Kaini angekuwa na wivu mada nilitunzi mbaya Mungu ni mwenye rehema imani Mungu anaturehemia na kwa nini tujirimba basi siku ya leo anaturehemia
Amana mana nomu. Akuna mtoto wa Mungu atakumoja. Kuanga no. Kuwa na wivu na chuki. Na ni shari. Na wivu. Na jirani gomwa. Kuwa na machuki. Yalibika hiyo. Kaina lipe. Kaina wabimji. Anavimba ndani ya moyo wake. Mtu fiti shari. Unajua mtu mwenye kuwa na wivu. Na huwa mramuti. Hata kama unamsalimia. Na kufuza kanariko. Ana kusalimia na kinga akimtikia kuna mjinje. Moyo wake na vimbi. Kandi na huwa mtumburi mbuzi. Hata kama unamtu kama ngira tulapuyi. Na mwambie unakosora. Kosora. Kaza kosora. Hata kosora. Kumela na mwana ukuri. Kwa sababu ni mtoto wa kuangamia. Mwana wa kufa. Mtoto wa kukufa. Kaina jira mahiri. Kaini alipata uheri. Imani ugaini. Mungu yeye mwenyewe alikuja. Idaha ni tuga tukimbele zao. Dhambi zina kokota, zinapiga kodi kwenye mbele. Kandi shoye kuitegeka. Kenda unagitia kuyamuru. Chunga. Ushoye kuhitamo. Unagitia. Ushoye kutora jitiza. Unata kushakwa vizuri. Ili mukadamu. Vibao na vikata. Ushoye kukunda mkuru mutumurumuna wawe. Chambuka mamu. Kutoka wako kumukata. Imani rigende. Mungu akijende. Rigende. Imani alitumia Kaini mbizi. Mungu alikuwa amemtumia arifa mwana ukuri. Kwa sababu ni mtoto wa kuangamia. Kaini anakumzunguka. Kaini aliendelea na mpango wake. Ndiye nabii. Nitendea mbaya. Na njoo mbaya kumjia. Na mimi ni mlipe. Kaini. Sababu gani? Ahubicho arukwini. Chenye kilikuwa kinastahili. Kwini ya gusenga. Ngeri. Nao sengesho yawe ombi yako na wewe akeme inakubaliwa ya hai Gerard alikupatia ndugu na wewe akupatia ya hai Achee na wewe akupa na ya hai Hamenya ulikuwa na wivu ndani ya moyo wako ubutunzi bwa Hamenya mali ya Hamenya ya Achee ni mali yenye na ajili moto kanziza alikuwa na gari nzuri jambo nitakuwa na pesa Hamenya na ajili tunziza Hakuna kuwa na wivu. Amen. Amen. Ishari byara urupfu. Wivu inaleta mauti. Kaini imani ya muburi. Kaini Mungu alimwarifu. Haramu. Alikataa kusikia. Na umusi mungu. Na wewe siku ya leo kama usikii. Akamuza kurahisha. Bila shaka nitakuwa pia. Unaugura kuri nirie. Moto inakungojea. Kaini mungu. Kaini njauri. Abeli alikuina jina. Abeli ya kichuka kumu. Wenu anauka. Yeye iko ndani ya kumu. Anaimba. Namukunda Yesu. Namupenda Yesu. Namukunda Yesu. Namupenda Yesu. Namupenda Yesu. Anaimba. Imana ya mbabari nja. Mungu amenisamehe. Mungu anauka. Alimchire chiza. Ndani ya anga njuri. Namukunda Yesu. Namupenda Yesu. Namukunda Yesu. Namupenda Yesu. Kuwera ya mbali bja. Kwa kuwa amenisamehe sana. Kaina watuti nyuma. Kaina katoka nyuma yake. Kaina na marungu. Sharili mbele bja hiyo. Wivu imezaa. Amara mungu kanipe. Anamupitua. Kata beri. Beri. Amara pune. Narikufu. Kuberichi wivu ishari kamana unamkuja kujisha hakuna mtoto wa Mungu ambaye anapaswa kuwa na wivu ishari ya rozi wivu inaleta kazi unajiri ishari kali bila mwenye tena kama unakuwa na wivu ishari ya waje kuzimu utaenda acho ugawanyije kuje utakunguza kazi na wanye kuje utakunguza kwa baraka zake utakunguza kwa baraka zake wivu itana utakupitua Bizabuita utakupitua kuna kijakome ninakuapia ushafu mguso wa nogi kipenda siku ya leo katimani sema Mungu shadi niokoa wivu endelea kujaneneza tutaongeza kukua na wivu kwa ajili ya ndugu zangu amewa nitakalo ndio kugaruka Bwana Mungu arudi mara ya pili eka hivi murumuna wawe ndugu yako abeli wapi
Kaini alikuwa mwasi. Kaini alikuwa mwasi. Alikuwa mtoto mbaya. Alikuwa mtoto mzao wa Yesu. Wakati aona ukimwona ndugu na muonesha njia nzuri. Anakuambia wewe una jukumu yangu. Wewe una jukumu yangu. Wewe una jukumu ya kuhusika kwa kuzuia maisha yako. Afika magambo haya Kaini. Komera. Kamana mana ukuri kujya magambo takaka. Ese uhere kuri ashe. Muhanuzi uhere kuri nabi. Mutware wowe. Ayo bakwani jambo cyangwa. Ni jambo kimba. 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 Mudogo yako yu wapi? Kaini usubizi mana wakumujibia Mungu na hasira. Sendumu nziwe. Mimi ni mchungaji wake. Ndumu nziwe. Ni mchungaji wake. Yopa. Jomana. Hani hawana mana. Kuna watoto wa Mungu. Na wana wa Satani. Na watoto wa Satani. Ibyo ni vitu bishana. Ni vitu. Kwa hivyo ni kukumeza kuvuga. Ni furaga na endelea kusema. Hawana mana na wa Satani. Watoto wa Mungu na watoto wa Satani. Hani mbuto za kamere. Ni mbuto za muka. Birashana. Kiroho zinaenda pamoja. Amen. Amen. Usomya magarati bicene ta. Usomya magarati sura 5. Uhere ku mungu wa 19. Bakubwira imirimo ya kamere. Usomya kuri 22. Bakubwira imirimo y'umwuka. Kazi za kiroho. Ni mtu bijana. Vitu ambavyo naenda sawa sawa. Imani bila kamere. Kwenye msitari. Mungu ana mahali mawaka. Mdogo yako yu wapi? Marasoi. Damu yake alikwabira kuvuga inaya maina lalamika amarasa ravuga neka aravuga damu ikasema ndugu abo wichamo wala maona huwa wote Yesu abo wichamo wala maona huwa wote amarasa kuri damu iko juu yake utajira ngo arangije kubica wewe si waze marasa ya kuwaua damu yao iko juu yako hiyo ami Nashua kubati njendo ndonga. Unawezi kusema mimi si murozi. Ye, ni jiza. Ni kweli. Alikabu uishi mwagawa. Lakini wenyume uko ndani ya maneno yako. Mangahe. Mwagapi. Awa wajie uvuga imibi na awe gari imibi na awe. Ni barangahe. Ni wangapi. Wameshe. Uki wadanganyi. Mano mikishu. Amen. Tukugani mshamu. Kwa tukutumuza nina yosema. Awana vimana. Toto wa Mungu. Kandi basanji la kamere mwana. Wanachangia tabia. Na imani mjari imana. Mungu anazaa Mungu. Uo ni imana. Yule ni Mungu. Na Mungu mtabiaru Mungu. Kwa mtu anazaa mtu. Amen. Amen. Imani mjari imana. Mungu anazaa Mungu. Tukue awana vimana. Tukue wana wa Mungu. Kukuhani mbili. Kwa sababu hapo mbili. Kuna vira ambayo tunangoja. Mungu tunaviri imba. Sisi leo tunaimba. Tunawana vimana. Kwa watoto wa Mungu. Hana wa yaravuzi. Kini Yohana alisema. Gichakoni. Lakini. Ukutuzami. Jinsi tutafananishwa. Ikata samali uhawani. Acha tuisome kuwe mara ya mwisho. Wakundwa. Wapendwa. Yohana ya mbili. Ni Yohana ya kwanza. Chacha. Chaga tatu. Sura ya tatu. Wakami. Mustari wa pili. Harikubuga. Inasema hivi. Wakundwa. Wapendwa. Ubu tulabana vimana. Sasa tu wana wa Mungu. Ubu. Sasa. Ubu. Yekulatu. Yume wase ya mifuga. Ubu. Leo. Tulabana vimana. Sasa tu wana wa Mungu. Sefre. Leo. Wabilima. Wika. Wabifuga. Ibu. Ubu. Sasa. Akakanya. Sasa Sheri mwana wa Imani. Sheri mwana wa Kakanya. Sheri mwana wa Imani. Bakungwa wapendwa tunawana wa Imani. Sisi tu wana alikuko tuzame. Lakini kitu tutafananisha. Wewe kanwa haijaonekana. Bado haijaonekana. Bado biraga. Ngari na vingoja. Tunachavi tejere. Tunachia. Tunachavi kujinda. Na kuja zaidi ndugwa. Wakati tutabadilisha. Amen. Amen. Bakundwa wapendwa tunawana imani tu wana wa Mungu alikuko tuzame na jinsi tutafananisha haijaonekana chakora arakini chutuzi chenye tunajua huko ni kwa kuwa Yesu ni yerekana wakati Yesu ataonekana sasa na tutafanana naye tutamtazama kama alivyo tuzamureba nyine tumara kumuramba kwa hiyo wakati nitakutumia jicho
Nanje nzashuka mpindutse. Nama mimi nitabadilika. Zaba gasure kiza. Takuwa kwa kijana kaleo. Kumikeza. Takuwa msichana mrembo. Amen. Amen. Wakundu tunawana ni. Wapendwa, tuwana wa Mungu. Amen. Amen. Kandi kandi lakini ufite byo byiringi mwenye kwa na ile matumaini muri we ndani yake uboneze kuko ajitakase kama vile yule mtakatifu. Amen. Amen. Ufite byo byiringi mwenye kuwa na ile matumaini byo ku mwana wa Imana kuwa mwana wa Mungu ijambo ry'Imana ratubwira ndo na Mungu linasema uboneze ajitakase kuko unawe kama vile yule naye uboneye mtakatifu. Uwo mwami wacu yule bwana wetu uwo grand frère yule ndugu yetu uwo mukuru wacu yule ndugu yetu mukuru araboneye. Amen. Ufite ibyo byiringi yego na ira matumaini na wenyibune naye ajitakasa kufungwa wapendwa tuwana wa Mungu tuwana wa Mungu. Amen. Amen. Ulimusi siku ya leo umkwaibura magonjwa yanakuja ukakomanga kuruhi unabisha kwa hii mwili uyumusi siku ya leo uyu munsi siku ya leo ndashobora kumwicici naweza kunywa cheche cha kitandi huwa nitakuni ariko muri nje yewe ati ndani mwa harimi mbaraga iyo mbaraga niyo nizanzura bakurwa tunabana ni mama ariko kwa tinasa yere kanwa ufite byo byiringiro iboneze muri we ukubona waraboneye biranga ni gutakata. Thank you.
Shima.